Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ali Ekai. Natoka sehemu za Kakuma, Turkana. Tuko na watakia heri njema wa Islam, Eid Mubarak, siku ya Eid kubwa, siku ya Eid al-Hijja. Naomba Mwenyezi Mungu atakabalie Eid yetu kubwa, kwa sherehe kubwa ya Waislamu. Tuko nataka mchunge watoto wenu kwa usalama. Hii ni dini kamilifu. Dini ya Uislamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.